thumma ba'athna min ba'dihim Musa. Kisha Allah anasema kwa kuwapendelea wakazi wa duniani kuongoka na kupata radhi zake subhanahu wa ta'ala, baada ya kuondoka mtume huyu anamleta mtume mwingine, ili wanadamu wasije wakaikosa njia ya haki ya kuwafikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, kisha baada ya muda kupita kwa mitume waliotangulia na kuondoka na nyumati zao, tukampeleka baada yao, tukampeleka mtume Musa biayatina, tukamuambatanisha pamoja na miujiza yetu na dalili zetu na hoja zetu. Tulimpeleka ila Firauna, tukampeleka kwa Firauni wa malaihi, na wale wakubwa wake, yani wale aliowafanya watu wa baraza lake, waheshimiwa wenzake, watu walio na mamlaka, watu ambao wakisema Firauni anawasikiliza, ndio malai Firauna. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema fadhalamu biha, miujiza waliopelekewa na Allah kupitia mtume Musa wakaikanusha, hawakuiamini, badala yake wakasema kuwa ni uchawi, badala yake wakasema kuwa ni uchawi. Allah anasema fandhur, angalia ayuha samiu, zingatia ewe unayesikiliza darsa, zingatia vizuri mwana darsa, kaifa kana aqibatul mufsidin, vipi ulikuwa mwisho wa mafisadi. Mwisho wa mafisadi ulikuwaje? Bila shaka haukuwa mwema. Firauni na watu wake wakatolewa katika mamlaka na majumba yao, wakatolewa katika neema walizokuwa wanazitawalia na kuzisimamia. Mwenyezi Mungu akawachunga wote, akenda akawazamisha katika bahari, wakafa hali ya kuwa wanajiona. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala, mfalme wa wafalme. Kwa hivyo nafasi yoyote utakayokaa, maana yake Allah anakwambia utakapokwenda kinyume naye, wala Allah hatokuwa na wasiwasi wa kukuchukulia hatua eti wewe uko katika nafasi fulani. Firauni alifika kujitangaza kuwa yeye ndio Mungu mkubwa kuliko hata Mungu wa Musa, lakini Mwenyezi Mungu fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, alafu akatwambia inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Ikiwa Firauni nguvu alizokuwa nazo, uwezo aliokuwa nao katika utawala wake, alipokwenda kinyume na Allah, Allah alimchukulia hatua. Seuze tena wengine, salama yao watu warudi katika taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nafasi yoyote utakayokuwa, amri za Mwenyezi Mungu uzitekeleze, amri za Mwenyezi Mungu uzitekeleze, makatazo ya Mwenyezi Mungu uyaepuke. Ikiwa Mungu kasema wizi haram, basi hata ukiwa katika nafasi gani, kuiba ni haramu na wewe. Ikiwa Mungu kataka watu wawe waaminifu, hata ukiwa katika nafasi gani, na kuiba na wewe ni haramu. Ikiwa Mungu kasema kusema uongo ni haramu, hata uwe na cheo gani na wewe, kusema uongo ni haramu. Na utakaposema uongo, Allah atakuchoma. Hata kama leo duniani hakutakuwa na mtu mwenye uwezo wa kukwambia hapo umesema uongo, lakini Mungu anajua umesema uongo, na iko siku Mungu atakutia mkononi kama alivyotia mkononi Firauni. Alafu akasema inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha.
thumma ba'athna min ba'dihim Musa biayatina, ay thumma ba'athna min ba'di rusuli almutaqaddimi dhikruhum, wale ambao umeshatangulia utajo wao, tukampeleka Musa ibn Imran bilmu'jizati albahirati walhujaji sati'ati ila fir'auna wa malaihi, ay arsalnahu ila fir'auna, tulimpeleka kwa Firaun ambaye maliku Misra fi zamani Musa wa qaumihi, fadhalamu biha ay kafaru wajahadu biha dhulman wa inada, kwa dhulma na jeuri tu, sio kama kwamba hawakuamini kilichotokea kwamba sio jambo la kawaida. Walikubali hii ni miujiza, lakini tukisema hii ni miujiza, Musa atakuwa kashatutupa chini, atakuwa kashatuangusha. Kwa hivyo badala yake wakaambizana Musa na ndugu yako, mmetujilia katika nchi yetu mukiambatana na uchawi ili mututoe katika nchi yetu kupitia uchawi. Angalia, watu wamepelekewa ujumbe wa taa ya Mwenyezi Mungu, akili yao wao, masikio yao imefahamika Musa anataka kuleta mapinduzi, kwamba watu wanataka kutolewa katika viti vyao. Watu hawataki viti vyenu, watu wanakuamrisheni mambo ya Mungu. Musa anawaambia hivyo. Fandhur, ndio Allah anasema, zingatia maneno kama haya yasipite bure, ufanye tadabbur, uzingatie, utoke na kitu katika maneno haya. Ndio maana Allah anakwambia fandhur, ebu angalia kwa makini, kaifa kana aqibatul mufsidin, mwisho wa mafisadi ulikuwa mwema. Kama ulikuwa mwema na wewe kuwa fisadi, utaishi katika mfumo huo na utachukuliwa hatua hizo. Ay undhur ayyuha samiu ma ala ilaihi amrul mufsidin, kile kilichorejea kwa jambo la hawa mafisadi, adh-dhalimina kaifa aghraqnahum, vipi tuliwaangamiza, an akhirihim, hatukumbakisha hata mmoja wao, bimar'a min Musa wa qaumihi, wanazamishwa hali ya kuwa Musa na bani Israila wanamuona Firauni na watu wake wanatapatapa kujaribu kuyakamata maji, labda watakuja nje, lakini Mwenyezi Mungu alishakadiria wao kuwa ni wenye kuangamizwa. Tumalizie. Wakala Musa alikuwa amezungumza na Firauni na watu wake, akasema, ya Firaun, ewe Firauni, inni rasulun min rabbil alamin, mimi nimekuja kwako, sikuja kama yule Musa uliyemlea. Nimekuja kwako hali ya kuwa nikiwa ni mjumbe ninayetoka kwa Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe wote. Kwa hivyo unaweza ukamlea mtu, unaweza akawa mtu yuko chini yako, lakini anapokuzungumza maneno ya Mungu, usiuangalie ukubwa wa madaraka yako, ukamuangalia mtu kwa sababu ya uchini wake, yeye ni raia wa kawaida. Yasikilize maneno anayoyasema. Musa anamwambia Firauni, ya Firaun, inni rasulun, mimi nimekuja hapa katika hali au katika daraja au katika nafasi ya kuwa mimi ni mjumbe min rabbil alamin. Mimi ni mjumbe, nimetoka kwa Allah. Idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra lakini fakadhaba wa asa. Tayyib, inni rasulun ilaika
minal khaliqil azim rabbi kulli shay'in wa khaliqihi wa malikihi, amenitume huyo mimi, haqiqun alayya au haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaqa, ni wajibu wangu, nimepaswa nisizungumze chochote kumuhusu Allah tabaraka wa taala isipokuwa nizungumze ukweli. Kwa hivyo nisikilize, nataka kuzungumza ukweli. Haqiqun ala alla aqul ala Allahi illa alhaqa ay jadirun bi, wa haqqa alayya alla ukhbira anillahi, nisieleze chochote kutoka kwa Allah illa bima huwa haqqun, isipokuwa kile kilichokuwa ni cha haki, wa sidqun, na kilichokuwa cha kweli, lima a'lamu min jalalihi, kwa sababu mimi naijua nafasi yake na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, wa adhimi sha'anihi, na ukubwa wa cheo chake. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, na kwambia kama hujaamini, nimewajilia na ushahidi na dalili zote kutoka kwa huyo Mola wenu. Ili neno Mola wenu analirejea kwa sababu Firauni tayari alishawajenga watu imani kwamba yeye ni Rabbu kwao. Kwa hivyo ndio anaambiwa Firauni, mimi nimetumwa na Rabbuka, sio wewe. Ndiyo kule katika surati Taha akamuuliza, faman rabbukuma ya Musa, umeshikilia rabbu, kwani wewe na huyu Harun Mungu wenu hasani nani? Musa akamwambia, rabbuna, Bwana wetu, Mungu wetu, alladhi a'ata kulla shay'in khalqahu, ni yule ambaye kila kitu kakipa umbile lake. Mwanadamu kampa umbile lake, ng'ombe kampa umbile lake, nyoka kampa umbile lake, thumma hada, kisha kila mmoja akamuongoza njia za maisha yake. Utapita humu utapata riziki zako, utapita humu utapata maisha yako. Mnyama kaelekezwa, samaki kaelekezwa, mwanadamu kaelekezwa. Huyo ndiyo Rabbuna wa Rabbuka wa Rabbu kulli shay'in, Mola wetu na wako, na ndiyo Bwana wa kila kitu. Kwa hivyo anamwambia, qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, ukitaka salama, ukitaka amani, ukitaka radhi za Mwenyezi Mungu, fa arsil ma'iya bani Israila, naomba uwaachilie tu niondoke nao wana wa Israeli, watoke katika minyororo ya dhulma uliowadhulumu na kuwatawala, ukawaua waume wao, ukawadhalilisha wake wao. Basi salama yako ili Mungu awe radhi na wewe, jambo la kwanza, fa arsil ma'iya, naomba uwaachilie niondoke pamoja nao bani Israeli. Inshallah tusimame hapo tuje kuona majibizano ya Nabii Allah Musa alayhi salam na Firauni la'natullahi alayhi. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.